32, 36, 77 inakuwa safi kabisa. Bwana vipi Wanyamwezi? Dua kabisa. Unyama ni mwingi. Au sio? Eh bwana nani mhusika hapo? Bwana safi sana. So wanamuita nani huyo? Wanamuita Kami 72. Kami 72. Eh bwana niko na Kami 72 time hii ambaye anapatikana kipande gani huyo? Jamani tumeingiliwa. Bwana Kami 72 yeye anatokea Handeni Tanga, ni mbali sana. So Handeni Tanga unapita mkata kwanza. Unaingia hivi uendi Tanga lakini. Uendi Tanga mjini au si? Unaingia kushoto unakutana na Handeni. Handeni bwana mimi nimekaa kaa kidogo sio sana kule. So mwenyeji sana. Handeni ni mji fulani ambao umetulia, ni unyama kabisa. Tanga kunani ndipo anapotokea Kami 72. Na leo umetokea Tanga ama upo Dar es Salaam siku hizi? Hapa nimetokea Tanga. Umetokea Tanga moja kwa moja kuja kuleta kopo lako jipya. Wewe ulikuwa unaona haina haja ya kusema eti mimi nitambulisha kopo langu jipya kwa njia ya simu ama nini? Haikuwa haina haja. Umeona bora ufike na umeongozana na timu kubwa hapa, ni nani na nani? Utawatambulisha ama watajitambulisha? Ngoja niwape nafasi ajitambulishe yenyewe. Lete mic, lete mic. Bwana tunaanza hapa. Unaitwa nani? Bwana mimi naitwa Talent Mnyama. Talent Mnyama, wewe kwa Kami 72 ni kama nani? Mimi ni kama msanii mwenzie. Msanii mwenzake na wewe unatokea Handeni Tanga? Hapo hapo. Bwana Tanga kunani kule, leo tumevamiwa mundani. Hichi ndio kibati cha Uruguay, watu wanatoka mbali sana wanakuja kutambulisha makopo yao mapya. Bwana mpe Mnyamwezi huko. Mimi kwa majina yangu ni Salumoni. Shika kwa chini tu hapo. Wanakuita Salumoni, Salumoni. Salumoni, wewe unakwenda nani kama nani kwa Kami 72? Ni dansa. Na wewe unatokea huko huko? Bwana safi sana. So tutaona hapa Tanga kunani watu wana dance, na tutaona kweli kuna vipaji baada ya kusikiliza makopo yao mapya. Na hii ni nyimbo yako ya ngapi kurekodi ama ndio unaingia kwenye game la singeli? Hii ni nyimbo yangu ya 6 hivi kama sikosei. So mgeni sana. So mgeni. Na kule Handeni unapotokea kibati cha Uruguay unakizungumziaje ama watu wanakichukulia vipi? Kifupi kibadi cha Uruguay ni channel kubwa sana au ni kipindi kikubwa sana ambacho kimeni inspired mimi. Yaani mpaka nimekuja hapa ni kwamba ni kipindi kime expand. Imani yako kubwa sana. Watu wengi wanakifuatilia. Yeah. Na mimi nikasema nikifika pale ndiyo, basi kwa namna moja ama nyingine itakuwa kipaji changu nimekipeleka sehemu. Sawa sio bwana. Yeah. Ana imani kafika hapa kipaji chake kimekwenda mbali kama yeye anatokea Handeni. Na video umefanikiwa kufanya ama unatambulisha audio tu? Video nimefanya lakini kwa leo hapa natambulisha audio. Au sio? Kwa leo tunatambulisha audio ambayo inaitwaje? Nampenda. Producer nani? Bani Music. Bani Music anapatikana wapi? Bani Music anapatikana Tabata, Kimanga. Bani Music umempata wakati ukiwa Tanga kupitia kibati ama labda kivipi? Hem tuambie. Bani Music bwana nilikuwa nawasiliana naye tangu muda, so Bani Music. Yeah. Maproducer wengi sana pia nawasiliana nao, nafanya nimefanya nao kazi wengi sana wakubwa. Yeah. Akiwemo nao Bani Music, wakina Alaska na wengine kadhaa. Bwana safi sana. So tunasikiliza kopo jipya ambalo linaitwaje umesema? Nampenda. Bwana tunasikiliza kopo jipya ambalo linaitwa Nampenda kutoka kwa Kami 72 time hii. Ngoja tusikilize kipaji kutoka Tanga, na wewe bwana kiwanja cha kwako, tunataka tuone Tanga ma dancers wapo, watu wanapenda.
Sabina Mbili. Adasko skuchaji umutani. Adasko mchumbari. Ona mama mdanga ule, mdanga ule, mdanga ule. Mdanga ule pale, mdanga ule. Ona mshatule, mshatule, mshatule. Mshatule pale, mshatule. Ona mama pisile, pisile, pisile. Pisile pale, pisile. Jumapili nimelala naye, Jumatatu nimefukuzwa kazi. Simu za mabosi ndo ziiti zinaita tuza majambazi. Ona na mama yangu nyumbani anataka kuniachia razi. Ona kuna story mtaani minatafutwa na mapolisi. Aya mama kaoge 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 katikati ya bahari kaoge. Kaoge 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 katikati ya bahari. Mama wewe kaoge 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 katikati ya bahari kaoge. Kaoge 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 katikati ya bahari. Mimi nasema kaoge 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 katikati ya bahari kaoge. Kaoge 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 katikati ya bahari. Mimi nasema kaoge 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 katikati ya bahari kaoge. Kaoge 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 katikati ya bahari kaoge. Mambo alivogoma goma ilibidi mikwenda. Paka we handeni we uko wana kwa sangoma. We kufika kwa sangoma. Goma goma doa karonga. Kami na minusia na bidi kunyondorea. Kafala kafala nasema lechinga mia. Ama puda dume dume mwenye kibambia. Matatizo yangu anaweza kunyondoshia. Mambo yangu kama ada naweza kuninyokea. Mina sema mdanga ule, mdanga ule, mdanga ule. Mdanga ule pale, mdanga ule. Ona mshatule, mshatule, mshatule. Mshatule pale, mshatule. Ona mama pisile, pisile, pisile. Pisile pale, pisile. Oh mama dula, mama dula, mama dula, mama. Mama dula, mama dula, we leo nataka kuka. Kila siku unanipa mbege, nimeichoka bwana. Mama dula, we leo nataka kuka. Kila siku unanipa mbege, nimeichoka bwana. Mama dula, we leo nataka kuka. Kila siku unanipa mbege, nimeichoka bwana. Mama dula, we leo nataka kuka. Kila siku unanipa mbege, nimeichoka bwana. We namba unapiga patikani we. We namba unapiga patikani bwana. We namba unapiga patikani we. We namba unapiga patikani bwana. Kutoka Tanga andeni tunaoipata time hii, so tumetambulisha makopo mapya matatu, si ndio? Eh, kutokana na mtu ametoka mbali sana na kwa si vyema tumempa na zawadi ya kutambulisha makopo mapya haya matatu, na tumeona dancing ya kutosha kabisa. Kwa hiyo vipaji vinatoka mbali, na ndio maana kibati cha Uruguay hatumchagui, hatumbagui mtu yoyote sisi ambaye ni Mswahili mwenzetu, basi sisi tunaruka naye. Bwana Kami 72 yeye anapatikana kwa namba 0655 006672, 0655 006672. Kwenye mitandao ya kijamii tunaandikaje? Unaandika hivi hivi Kami 72. Kwa tuwe nafasi kwa Wanyamwezi hapa, unaweza kuambia Watanzania bwana wanakupata vipi? Ya, kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Talent Mnyama. Namba zangu za simu 0626419026. Watajie tena 0626419026. Bwana safi sana, mpe Mnyamwezi huko dansa. Mimi kwa mitandao yote kijamii. Shika kwa chini hapo. Mimi kwenye mitandao yote kijamii napatikana kwa jina la Salumondi. Kwa hiyo unaweza kunipata, namba yangu ni 0676 2676
Nasema mwisho. Taja tena mnyamwezi. Mbona kama hivyo? 06 namba yangu. Yeah. 06 76 52 76 67 mwisho. Eh bwana, safi sana. So sometimes mnaapa muda kidogo, hata hajainuka kwenye meza kuu, mnaanza kupiga simu. Eh bwana, namba za Kami 72 ni 0655 006672, na kwenye mitandao ya kijamii unaandika hivyo hivyo, Kami 72. Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako Handeni wa Tanga nzima pamoja na Tanzania nzima. Ah, neno langu mimi moja kubwa la mwisho. Yeah. Nahitaji sana support zao. Ndio. Bila wao siwezi kufika popote pale, kwa sababu muziki bila watu hakuna kitu. Yeah. Kwa hiyo support zenu ni muhimu sana kwangu. Mm. Kipaji changu ndio hiki, hapa ni mwanzo tu, na kuna mazuri mengi sana yanakuja, yapo shahifadhi zawadi zenu. Kwa support zenu mni follow. Mm. Mambo mazuri yapo mengi sana. Support yenu tu. Bwana, safi sana. So kapokee simu zako Mnyamwezi, maana zimekuwa ni nyingi sana. Wadau wengi kutoka Tanga wanatazama sana kibati cha Uruguay. Bwana, wewe ndo Kami 72 na time hii Mada Music anamsindikiza Kami 72.